Wimbo wa kwanza ni wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wimbo huu ukiwa mgeni wetu rasmi wameutoa kwa sana. Ukiwa na wimbo wa John Frederick Kadel. Wakiwa wanashukuru kwa kuweza kuwa moja wapo ya ushirika kwenye maonyesho haya. Wale wale. Wimbo wa kwanza. Wakiwa wanaandika herufi APS. Wakiwa wanapeperusha bendera ya taifa na bendera ya huduma ya polisi Tawala. Tuwapigie makofi jamani wakiwa wanaingia. Wapinuru. Wanapeperusha bendera ya taifa kuweza kudhihirisha uzalendo wao kwa taifa hili mgeni wetu rasmi. Wakiwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile. Wimbo unaofuata My God is Good. Hebu niwasikie. Wakiwa wanaomba mgeni wetu wa heshima, wakiwa wanarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha kwa makala haya mwaka 2024. Wameweza kubadili mwendo. Mwendo wa pole pole mgeni wetu rasmi. Wimbo ukiwa ni mkono wa Bwana. Wakiwa kwa one up formation. Kikundi kimoja mgeni wetu wa heshima kikiwa mbele.
Wili Bukiwa Nyoma. Wapi makofi jamani,
kwa taifa
ninapata chakula cha kutosha. Wakiwa wametengeneza nembo ya ASK, wakipeperusha bendera ASK na bango la kauli mbiu ya maonyesho haya, wakiwa mashambani. Wapi makofi jamani! Nembo ya ASK, wakipeperusha bendera ya maonyesho haya na bango la kauli mbiu ya maonyesho haya, vile vile mgeni wetu rasmi. Wapi makofi jamani, pole pole. Tarara. Mgeni wetu wa heshima, hawa ni wazalendo, wanasema tushangilie Kenya. Wimbo wake Mwalimu Wesonga, wakiwa wametengeneza herufi NICM Nairobi International Trade Fair. Wapigie makofi jamani, wakiwa wametengeneza herufi NICM tena pamoja Nairobi International Trade Fair. Makofi jamani. Mama mula ya kira papa, ume tupeleka magharibi. Mama mula ya kira papa, papa mula ya kira papa. Mama mula ya kira papa, siwa sija mani. Mama mula ya kira papa. Wakiwa wanapeperusha bendera ya taifa, bendera ya huduma ya kitaifa ya polisi tawala, na bendera ya ASK na bango la kauli mbiu ya maonyesho haya. Hey!
Wanatupeleka masafu Kosovo lose, Kosovo lose. Kuna watu wangu wa masaku wapi makofi ya dimisose police service band male safi sito. Maliza pitito, maliza pitito, maliza pitito. Maliza pitito, tuwapigie makofi jamani, tuwapigie makofi. Maliza pitito. Tunakuomba mgeni wetu rasmi kwa heshima na taadhima kuu uweze kujongea mbele ili uweze kuchukua heshima za walalati wakiwa wanaondoka baada ya kutamatisha onyesho safi. Wape wape. Wakimeza, wakitemanisha uri yao. Wape, wape, vidonge vyao. Wakimeza, wakitemanisha uri yao. Makofi jamani. Rasmi kwa kuweza kukubali kupokea heshima zao. Tukimalizia wape wape. Pende, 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 pende. Mshauri yao wape wape. Wanatupeleka Nyanza. Kusumo bere, kusumo. Wapi saudi? Wapi makofi? Kusumo bere, kusumo. Kusumo bere. Shukran.
mkuu wa mziki kwenye bendi hii ambaye ni bwana Ernest Otieno akiwa ni msaidizi wa mratibu mwandamizi wa polisi. Vile vile tuwezi kumsahau aliyeleta onyesho hili akiwa ni senior drum major Yohana Mtunga. Tunasema wapi makofi, wapi kelele. Hey, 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 hey. Jamani tuwasindikize kwa makofi na kelele. Bendi yetu ya huduma ya polisi tawala wakiwa wameturetea burudani safi, na kufikia hapo ndipo tunasema shukrani za dhati kwa wale wote ambao mmeweza kushabikia na kufurahia onyesho la bendi. Mimi wanakwetu wananiita kiongozi, jina langu kwa bahati nzuri nafahamika kama